judisi yeto ndede baza debe na haba subizo banju lilo msajyo mpyo mwako uguja weekend ye wede ya studio na agenda mchaloji ya sanzi baza debe na haba yeto ndede na haba tekeza ntiba nange musonyi we saya gala vigenenga webi agenda chokamba subiza ntiyo mwako uguja nja kule tomulala judisi nansubu gaka muyonjo mga ya kule mbaka kwa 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 Sangawano, to Gusessa, to Canabiniza, Tibulayo. Okoma wa wakanga muna nga sikari yeba seo mala kugete sawa namba okonko na taulira echinizo namba nye mkube etandi seo chari kugeti osala wachiri obukogwe munde mkube eleme kukubira wa sikari ya kurengera akome lelendu rumbo mubi uno echinizo namba sato andusa anonye na kasari akuye yoka muka kutemisi omuho uganila kunyo mwenye nyele taulira awoza chimungera kuba mirio usaro jakubulira echinizo namba bili kewete kira odamu ugwaye mabebweru ufurumide dadalebweru akube nuru wa uganaga mazenja kuto mtu wanomuri ya mukayumba nga njimizo mwala alimonti ngena kuto mtu kuna mbosu wange uvanyuma nyo wajagula wali ingiza ngobwe darimu yega danga na meidi yeso ngachi adeta ulira kwa Sobiro kunyiza uliniza angevi nyiza ulirunaku wana kuvisa anga wana nechi nyize chinyiza ba nyizi oliokontumbi renge nswele na abo jinsa jami.